Ja, mal durch, sind wir warm, Mann. Okay, da bin ich. Hey, thank you, Jesus. Inamaanisha iko na slow punch. Ilma kamasi tena. Ilma kamasi. Endo tuwe huko. Ndio. Hayo ni yetu ya kujifunza kunda punch. YouTube. Baba chief. Merudi. Mbuta kufani? Sama kata. Aji? Mbuta kufani? Asio sasa mtafanya kesho.